Ili kufuatilia taarifa hizo za hali zilivyo katika maeneo mbalimbali hususan kutokana na mvua zilizonyesha usiku kucha na vile ambavyo hali ilivyo katika baadhi ya maeneo. Lakini tukiachana mafuriko, tuangazie swala hili ambapo polisi eneo la Kitengela kaunti ya Kajiado wanachunguza kisa ambapo mwanamume mmoja alimdunga kwa kisu bintie wa kambo hadi kufa na kisha kujitoa uhai jana usiku. Kulingana maafisa wa polisi, msichana huyo mwenye umri wa miaka 16 alikuwa ameenda ndani ya nyumba ya mwanamume huyo kuchukua simu wakati tukio hilo lilipotokea. Mwanamume huyo aliacha barua ambapo anamlaumu mkewe kwa kutokuwa mwaminifu.